Kijama. Eh, hey, habari? Ni saa ngapi kwa saa yako? Ununue saa hii. Ona hadi ruku, ununue saa. Sasa saa ni shilingi 20. Siambia ni saa ngapi? Ona hizi vitu. Wewe unaenda kununua hizi vitu baadaye ununue saa. Sasa kijana bwana siku wapi? Na hii simu. Si ununue simu. Oh, hautaniambia ni saa ngapi? Siku wapi simu? Hata huko. Hata huko na ukae. Nitajua tu. Ununue simu. Come out, you go, get me.